Habari za mdau, ndugu zangu. Leo nataka tuangalie namna ya kuweka partition mbalimbali kutoka kwenye Windows 8. Baada ya kuangalia kwenye Windows 7, leo tunaangalia kwenye Windows 8 namna gani tunaweza tukaweka partition mbalimbali. Moja kwa moja, kwanza inabidi una search Windows 8, huwa tuna search ya huko. Tunaingia hapo, tuna search partition ambazo ka partition hapa. Kwa hiyo ukiandika partition imekuja hapa, create and format hard disk partitions. Kwa hiyo hapa ndipo unaanza kuweka hizo partitions zako mbalimbali. Itakuwa inarudi hapa. Hii ni Windows 8. Tunaangalia kwenye Windows 8. Lakini kwenye Windows 7 unakuta hapa kuna kabatani kamekaa kwa Windows 7 hapa, ambapo ukibofya hii button yake ndio inakuja. Kwa hiyo kwenye Windows 8 ni hapa. Hapo ndo tunaangalia. Ngoja ni maximize hapa. Tayari imeshakuja hapa. Kwenye hii diski nina partition ngapi? Nina partition mbili tu, ambayo nina local disk. Si nina local disk ngapi? F. Sasa nataka hii F niligawanye tena. Nafanyaje? Na bofya hapa, kisha nina right click. Nikisha right click, nitakuja sehemu ambako shrink volume. Hapo shrink volume, nitakuja hapa. Hapo ina search. Baada ya kusearch, kwa hiyo tumepata hard disk ambayo format iliyopo hapa kuna GB 400, ambayo GB 400 ndio iliyopo kwenye hii disk. Naiona hii hapa. Kwa hiyo nataka ni divide, nitoe GB ngapi? GB 100. Nataka niweke GB 100, nipate GB 100. Kwa hiyo hapa nitazidisha 100 mara 1000, 100 mara 1000. Kwa hiyo tunaika hivi imekuja hapa 3. Hii ndio 100 mara 1000. Kwa hiyo hapa hata kama tukisema tugawanye, tunani hapa sema hapa itaki. Tukija hapa tukisema ukipiga hesabu hapa 100 mara 1000 tunapata hii hapo. Baada kupata hapo, una shrink hapa. Uta shrink hapo. Hapo inatafuta. Kwa hiyo baada ya kuishrink tayari tumepata hiyo ambayo tumekuja kupata ile 100 tulikuwa tumegawanya. Tumepata ni GB ngapi? Tumepata 99. Kwa hiyo kwa sababu kuna ile MB ambayo received inakuwepo lazima iweko pembeni yenye iko ndani ya. Kwa hiyo lazima tu iwepo. Kwa hiyo baada ya kuipata hapa, tumeshapata tayari GB allocated ni ngapi? Ni hii hapa. Ni 97. Kwa hiyo nataka nitoe hii hapa, hii niifute. Nataka niifute ambayo ni disk active primary. Hii nataka niifute. Hii ndio ambayo imegawanya hii hapa, imechukua hii. Kwa hiyo naifuta tu hii. Naiformat. Itakuwa kwenye received, itabaki huko. Nataka hii ndio niichukue. Nakuja hapa, naichukua hii. Hii sasa ndo naichukua hii hapa, unlocated. Kwa hiyo kwenye unlocated hapa nakuja new. Unlocated manake haiko kwenye format yoyote, haipo kwenye nani yoyote. Naweka new hapa, hii hapa. Nabofya new. Kwenye tena hapa nakuja new. Nimekuja hii hapa, next. Next tena. Next. Na file ni hapa NTFS hilo. Next, ukiweka fat haikubali. Hii fat sio NTF, ndo file ambayo ndo best linalotumika kwenye hii hapa. Kwa hiyo nitaweka tuna next. Nitapiga tuna next ambayo na finish. Kwa hiyo baada ya kufinish hii file itakuja hapa. Hii itakuwa sio tuna allocated, itakuwa ni partition nyingine ambayo tumeiona hii hapa, new partition. Na hapa imetokea new partition hii hapa. Hii ndio disk ambayo tunaita nini? Tunaita partition nyingine. Hii nitai cancel. Hapa tayari nimeshamaliza kazi yangu. Umeshaelewa hapo? Nimeshamaliza kazi yangu. Hii ni removable disk ambayo ipo ndani. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapa, nitakuja hapa sasa. Nitakuja hapa nitaangalia, je, ipo? Naona ni hii hapa new nimeipata. Kwa hiyo hii ndio new kabisa. Ambako ipo hapa. Hii hapa ambayo ina 97 tulikuwa tumeiona kule. Hapa ndio namna ya kuformat nini, kuformat kuweka new partition. Asanteni kwa kunisikiliza.
pia msikose kusubscribe channel yetu ambayo inaitwa Technological Skills.